guys, welcome to my YouTube channel. In case you are new here, please like, subscribe, watch and like. And today, okay, first of all, this is Monza Mombasa, the barista. Anyway, today I want to prank my babe. Nataka ni prank about my best friend. Kuna best friend yangu. Nimechukua namba yake, nimemsave wifi, as you can see here. Nimemsave wifi. And nataka this wifi of mine. Hebu kuja kwanza usalimie watu. Best friend. This is my best friend, by the way. Let her come. Akuja atusalimie hapa hivi. Mumuone. Yeye ndo nataka atupigie simu. Atupigie mara kadhaa. Alafu sasa babe, nataka nione reaction yake, ta react aje nikiwa na best friend. Kuja kaya hapa hivi sweetheart. Nione ata react aje. Akipata simu yangu nimesave wifi. Anaweza niacha? Yeah, this is her. Salimia watu. Hi. This is Abi. And to Abi, my big girl, my best friend from Kitambo. And I just want to see reaction ya babe wangu. So, nataka unipigie simu. Tukiwa na babe, nataka nimuite. But for now, you have to hide. Okay. So that asikuone, sindio? Let's hide. Then go. So guys, let me just myself up. Okay, first of all, let me just nike kamera vizuri. Asione, lazima nifiche. Lazima nifiche. Asione. Asione kama... Nini, asijue. So guys, relaxing you. Hey babe! Babe! Haikuni ya kwa wapi ya ki. Sia kuje. Alafu, asichelewe kunipigia simu. Guys, shh, wait. Don't worry. Everything will be fine. Lebe ya ntahatwa, nikiacha umjue na rudi soko. Babe! Babe! Kwani hii guy, oh my god. Ah, babe, hi. Sasa babe. Oh. Mambo. Poa sana, kwa hiyo sweetheart. Go for it. I'm just safe. Babe, kwa hapa hivi. Leo jani miss. So nime kumi sobe basi na kitu alafu utai kutokea. Na nilikuwa nafanya kitu kidogo kwa kwa. Oh. Kwa mama kunipikia? Eh, kule. Unanipikia nini? Umenipigia wala ikuwa chipo. You know how to cook them. Yeah, I know how to cook. Wow, that's nice. So guy, babe. Babe, niambie umeniandalia nini? Sinakwambia chipo na kuku. Alafu nipeleke wapi out? I just want you to unipeleke out. Eh, nijibambe. Leo nataka tuende nje huko. Yes. Hey, kutembea kia pana. Tutembea, sinye sasa hivi. Hey, mwili yao, mwili yangu na kutembea tuliko sana. Hii mwili ndio sasa tunawako ni sasa hivi. Bwana nakata si. Ah, nothing. Ni best yangu tu kwa anapiga simu, I don't know. Niambie lakini. Sina mambo, just missed you. And by the way, jana sijui mbona ulininyima kwa kitanda. Acha kucheka. I'm serious. Yesterday I was so horny. I was like, I nataka, nataka, na ulikuwa nakata. Why? Usifike simu kwa. Hapana, si lazima. Acha na simu. Oh my god. Sasa unapiga unakata and then unaniuliza question sensitive mbona? Siko sababu jana ulikata. Unimake sense kwanza na yeye anakucall. Nobody. Mbona umemsave na my emoji ama nimeona zangu? Umeona vitu zako? Kwa sure. Of course, umeona vitu zako. Wewe acha na mbea simu. I'm asking you a question. You have to answer me. Acha kujifanya unatorokesha. Oh my god. Sure. Sasa mbona nishike? Nishike, mbona utaki kushika simu? Sitaki kushika, sisiki kushika. Shike hiyo simu. Shike hiyo simu. Ina nani umemsave aje? Mbona umemsave wifi? Ni best yangu, just a friend. Best yako unamsave aje wifi? Kwa hiyo mtani, ama shike hiyo simu mwike la kushika. We? Nakwambia. Ndio nakupigia na reverse call. Hello? Wewe? Kwa nambe. Kwaje? I'm good. Songe. Wewe mbona unaita bibi wangu? Nimekumiss. Mbona unaita demu wangu love? Ai, demu wako. Kwani wewe ni fala nini? Eh, demu wangu mbona unamuita love? Atuna ni wangu. My gosh. Oh, nani babe? Just a friend. Kwani ulikuwa unanibeba ufala? I thought you told me you are single. Like, of course. Ni beste yangu, si nimekwambia? Beste yangu, hebu mwambie uko na. Okay, sawa, ni wifi. Unataka aje sasa? Yeah, bibi yake.
So niko na nibebe ufala. Ni wife unataka aje wewe na usiniletee. Tu bado na juzi sasa bado wewe hapana. Hebu pigie udemsi. Simpigi. Pigie udemsi. Simpigi by the way. Sisi mpigie simu wewe. Ni wife na nampenda tena sana. So mimi niko na nibebe ufala. Nakupenda pia nyinyi wote nawapenda. Always penda watu wili at the same time. Mimi kwa roho yangu inapenda penda hivyo. Basi ukae na yeye basi. Sisi kaa na yeye bado nakupenda. Mbona sister ku lose bado? Mimi siwezi share. Itabidi ushare. Na wewe share kana ode whatever share. Ah, acha hizo ruka hapa wewe. Nataka nikidu. Okay, wewe ni wangu. Wewe. Sasa hizo ndo Palestine. Ah, utabidi nipende. Mimi napenda msiako honest, unaona? Sasa sijakata kwa nini mimi siko honest? Nimekwambia I'm honest because nimekwambia ni wifi. I thought when we met you told me you don't have someone like. Of course, asingetaka kukuambia ukweli kwa sababu hapo ningekupoteza. So sasa zina kwambia ukweli because so when you two-timer. Si two-timer, three-timer. Hey, yeah, ah, sasa nini unakasirika? Una jambo na? Na jambo mimi si. Unajamia nini simu? Unabeba ufala. Unajamia tu mama ya simu. Yes. Hiyo. Hiyo nani utoto uko nayo pia wewe. Naona rastaki kwa sex na wewe. Kumbe ndio maana, oh, sasa ndio hiyo sasa. Eh ndio maana jana ulikuwa unajifanya vile unajua. Juna niko na instincts na ndio. Instincts gani? No, I was right. Instincts gani? Unasibaje demu mwingine? Wifi because ni wifi. Sakana wifi. Awe pia usinilete. Sasa tuko soko kana wifi wako. Kaa soko. Uzuri. Hakuna mali unaenda unakaa hapa. Nataka nikidu. Nakwambia wewe ni wangu. Wa ni nini? Sikia. Siski, I'm not desperate for love. Utakuwa tu hivyo hivyo. I'm not desperate for love. Itabidi you understand. You have to understand. Mbona unataka kuelewa? Stati. Mbona unataka kuelewa na ni mtu ameni simu tu amepiga. Umenipata naye umenifumania na yeye. Hebu mpigie tena. Asina credit. Hauna credit naye mwenyewe pia anakuliva score. Eh, kwa sababu pia ana hatuna credit ya kupigiana. Basi sawa, acha mimi niende. Unaenda wapi sasa? Acha niende nikatake fresh air huko nje. Fresh air ni nini? Kwa Kiswahili hakuna kwenye unaenda. Acha kujifanya vile unajua kutoka. Sema tu uko unanitaka. Sema hii relationship ulikuwa unajiforce. Sema hii relationship uko unaitaka. Imagine mimi ndo nafaa kwa nimejump saa hii. Mimi ndo nafaa kujump kabisa. Unajump juu una cheat. Si cheat? Umenipata wapi na simu tu amepiga? What is just a name? It doesn't mean anything. You know how you are shouting so loud. Eh. You can't even compose yourself. I'm a woman, I must shout. Wanawake tuliumbwa midomo jamani. Ah. Wow. I don't know what to say. Let me just go. Go where? I'm going to take fresh air. Hapo unaenda? Fresh air ni wewe. Hapa unakaa hapa. Hapa ndo unakaa. Hapo kwenye unaenda? Guy. Guy amedu. Abacha kuniambia sasa unajijamisha, unajikasirisha, nimekuuliza swali nzuri tu rahisi. Mbona jana usiku ulikuwa unajifanya utaki? Sasa hizo tu jakasimu. Just a simple call. You are like, sijui mimi, sijui nini, najam nini? Eh? Mimi nataka kuwa nimejam, na ungenijibu swali yangu kwanza. Relax, why you shouting? Because unanibeba ujinga. Why you so loud? Unajam? Unajam ya nani? Unajam nini? Unanichezea. Na kuchezea na nini? Sikia, fanya hivi. Me, I'm not desperate for love. Hmm. You can keep that bitch. Uh-huh. Yeah, me, I'm good. I'm not even in the same way. Na sisa. What? You Chiki. Have to be interested. Ah, kizungu si yangu. Lakini lazima uko interested. Chiki, you just show the spark up and just leave me alone. I'm going to take a walk. Walk. I'll come back. Hakuna haja, you will come back. Tulia hapa. Why are you wasting my time, man? Why are you wasting my time, bro? Juna, nibeba ujinga. Nijibu kwanza swali yangu ndio uende. Mimi niko na instincts and they're always right. So, in my head, I've been thinking you were cheating on me and I was right. Na kuchit na nani? Kwa hivyo uniamini? I only trust kwa relationship. School trust. Mimi na hey. After that call, I don't trust you, man. I don't trust you. Umekuwa na instincts hapo nyuma. Ofisho ujai ni trust. Let me go and take a walk. I don't want to argue with you. I just want to chill. Tato umesha nipea di homa. Alafa ananiambia sijui nini. Mara instincts zako ni homa. Okay, I'm coming. Ah, wewe enda. Ah, acha hizo. Kuja nikwambie babe. Nafanya kuambia babe. Mimi sitaki bye. Sasa kwani una jam? Mimi naishia manzi. Wewe unanibeba ufala unafikiria mimi. Wewe ishia man. Mimi nimeanza. Nikwambia kitu basi ya mwisho alafu ndio uende. Eh, hapana.
Yeah, mwisho tu. Kuna sasa una jam. Niko na ego siwezi. Sikuja alafu nitakupea muongee na yeye basi. Tunaongea nini? Simuongee na simuelewane. Tunaelewana aje? Mimi ananisaidia na niko maisha yangu. Guys, ana kusaidia na mimi. Are you Unasaidiana hii maisha. Well, I don't want to be rude to you. Let me just Don't be rude. Babe, kuja kwa make it basi. Unaniambia nini? Mimi naona tu acha. Yeah, unaona. Babe, sasa. So, wenye nakupenda sana. Unipendi. Acha hizo. Usinishike by the way. So, I love you so much. No, just chill. Let me tell you. See, I'm not chilling. I just want to tell you I love you so much. I don't want to be loved, man. I don't want to be loved. Sasa umejam. So, wenye nimalize. Oh my God. Everything coming outside your mouth, out of your mouth is just lie and trash. So, you cannot tell me shit. You cannot tell me shit. So majam. Sijajam? I'm just being myself. Like, why would you lie to me in the first place? Like, that is just fucked up. What? Like, I don't want this. Okay? I don't want this. Let me not talk up. You can date your friend. I don't care. I can't. You can date your friend. You're the one I love. No, you don't love me. Okay, listen. Just talk, don't touch me. Listen. Just talk. Listen. Just talk, don't touch me. It was just a prank. A prank? Yeah. I don't think that's a prank. I just wanted to prank you. That's a lie. Imagine it's just a prank. Should I call that friend of mine? You go to around, by the way. Why would you prank me? Sir? Let me call. Wait, why would you prank me the first place? Just like that? You know, I don't like such things. This is a prank, so when I come around there. Asha is also a jam. So okay, lakini sio unanipenda.